Leo Siku, ndani ya Madi TV. I have a good news for you. Tumepata mwekezaji mpya kwenye kampuni yetu. Lakini sharti lake hili. Anataka designer wewe peke yako, hataki mtu mwingine yoyote. Hapo. Chukua ni wangu, mimi chukua kanonga mimi bila sababu, bila kuniaga mimi mamake. Sura yako inaonyesha hauko sawa. Baba Salma amekosea na amehukumiwa. Lakini yule ni mume wangu baba. Nampenda na ndio maana nikubali kuolewa naye. Hey! Uhuru na gharama zake. Jumatatu mpaka Jumamosi. Saa 2:30 usiku. Ndani ya Madi TV.